Asante sana. Mimi ndio Magodu na mimi ndio CFO wa Magodu Super Supplies na nina furaha sana. Juzi serikali walisema watoto wa shule waweze kupewa mipira. Na ndivyo kwa maana tulijitokeza na tukaweza kusupply hiyo mipira. Hao watoto wanatumia mipira, hawatumii mipira kwenye michezo yao ya kawaida. Na wale ambao wanatumia, wale wachache ambao wanatumia mipira, hawatumii mipira ambayo iko na quality mzuri. Hawaweki mipira mpangoni. Wakati tulifanya supply yetu ya kwanza ilikuwa na challenge moja. Size. Unajua hawa watoto kuna wale wakubwa na kuna wale wadogo. Sasa ilikuwa ni vigumu sana kuweza kutosheresha hiyo. Na ndio kwa maana shipment yetu ya pili tuliweza kuleta mipira ambayo ni unisex, ambayo haijalishi whether kama wanacheza wasichana kwa wasichana ama wasichana kwa wavulana, mdogo kwa mkubwa, haijalishi, yote inaingiana. So confinement ya kwanza ilichangamka maeneo za Dujis. Tulitambua mdhi mmoja wa Dujis atupatie maoni yake kuhusu hiyo riba. Hiyo mabiri ya kondomu itasaidia sisi sana, lakini iko watu nafanyia sisi confusion. Watu wengine nasema ta introduce sisi hiyo mabiri ya kondomu, watu wengine nasema taniba sisi CD. Sasa sisi nashindwa wargani ndo gani, taniba sisi CD ama taniba sisi hiyo mabiri ya kondomu. Lakini kama hawa nataka kuniba sisi hiyo mabiri naitwa CD, hiyo mabiri naitwa CD, lazima serikali pia naongezea sisi ile mabiri nyingine naitwa DVD. Shauri CD na DVD naendanisha bamocha. Na hiyo supply imeweza kutusaidia sana kwa sababu hata tuliitishwa order juzi, zile zilikuwa zinatumika pale Masaku Sevens. Ile watu walikuwa natumia hiyo mipira ni sisi tulisupply. Na ukiangalia mipira yenyewe ni mipira ya maana, ni mipira quality. Ukiangalia ni mpira hata ukifeel texture yake ni texture mzuri na ni mpira inaweza retain pumusi vizuri na inasaidia sana. Kwa hivyo tu encourage watoto waweze kutumia mipira na unajua all work and no play make our children dull zombies. Asanteni sana.